Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako takatifu iliyomwagwa msalabani, katika jina lako takatifu ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo sehemu mbalimbali za mji, sehemu mbalimbali za nchi. Kwa damu ya Yesu Kristo tunapita mpaka njia panda zote ya Bwana, tunaachilia damu ya Yesu Kristo. Wewe niko ambaye niko ya Bwana, kwa damu yako takatifu tunakamata anga, tunakamata ardhi, tunakamata kuzimu, tunaikamata bahari, tunazikamata mito yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye hayo maeneo, tunayakamata kwenye hii mida sasa ya usiku ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna wachawi wala waganga kuroga katika ile eneo ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna mizimu wala matego kuendelea kuweka makombola unyagu kwenye hayo maeneo ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo tunaikamata siku ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tumeikamata siku ya Mungu kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, kila siku ambayo kila siku iendayo ya Bwana tunaikamata kuanzia usiku huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunaikamata anga, tunaikamata ardhi, tunakamata kila eneo ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mitego yao, tunateketeza kila ngome zao na kila maeneo yao yote ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na irizi zao, tunaenda kinyume na nyungo zao, tunaenda kinyume na fimbo zao, kila fimbo za kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kila mihuri ya pete ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo tunaziharibu na kuziteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Wewe niko ambaye niko Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunaharibu kila ngome zote za kichawi, tunaharibu kila aina ya uchawi, tunateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunakamata ardhi na anga zote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Alishomi katika hilo anga Bwana, kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu ngome zao, tunaharibu uwezo wao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunamharibu temple of Lucifer Bwana, kwa jina la Yesu. Tunateketeza kwa moto mara 7 Mungu wa mbinguni. Tunapita anga la 37 la kichawi, tunalipiga na kulifumua kwa jina Yesu Kristo. Tunakamata njia zote za usafiri wa anga wa kichawi kwa jina Yesu Kristo. Tunaharibu nguvu zao, tunaharibu mianya yao, tunaharibu kwa jina Yesu Kristo. Tunautuma moto mara 7 ya Bwana, kwa kila mchawi, kwa kila Freemason, kwa kila Baphomet, kwa kila Illuminati, kwa jina la Yesu Kristo. Tunawaharibu na kuwateketeza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye vilinge vyao na vikundi vyao vya asili Bwana, kwa jina la Yesu. Hizo bahari ambazo wewe Mungu wa mbinguni wanachukulia nguvu zao za kichawi kwa jina Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo, kila manabii wa uongo, kila manabii wa kipepo, kwa jina la Yesu Kristo tunaharibu vitendanishi kazi vyao Bwana vya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu maji yao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza kwa damu ya mwana kondoo kila maji ya kichawi ambayo Mungu wa mbinguni wanawapatia watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunaharibu hizo chumvi zao za kichawi Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chumvi ya kichawi ambayo imekaa kinyume na watoto wako Bwana, tunaiteketeza kwa moto wa mara 7. Kila mafuta ya kipepo Mungu wa mbinguni ambayo amekaa kwa watumishi wa kipepo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza kwa moto wa mara 7. Tunaharibu kabisa Bwana, tunaharibu kabisa Yesu, katika jina lako takatifu. Tunaharibu na kuteketeza nguvu zote za yule adui, tunamkanyaga yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Yule adui akapigwa, akapondwe vipande Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi zote za yule adui na nguvu zake zote zikapate kushindwa na kukanyagiwa chini ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na kila wachawi na waganga wote, Freemason, Baphomet, Illuminati, Jesuit. Tunapita katikati yao, tunaharibu dawa zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kafara zao kwa damu ya mwana kondoo, kafara za watoto, kafara za kina mama, kafara za mapacha, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kafara za mbuzi, kafara za kuku, kila aina ya kafara Bwana tunaiharibu, kafara ya mazao kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kwa damu ya mwana kondoo, tunaangusha ngome zao, tunatekeza uchawi wao, tunaharibu ngome zao kwa jina la Yesu Kristo. Wewe niko ambaye niko, katika jina lako takatifu tunaharibu ngome za kichawi zote, tunateketeza kwa jina Yesu Kristo. Kila vilinge vya kichawi, tunapita kwenye kila kilinge cha kichawi, tunakiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kila magereza ya kichawi kwa damu ya Yesu Kristo, mashimo ya kichawi kwa jina la Yesu tunaharibu na kuteketeza kwa moto wa mara 7. Tunaenda kinyume na kila kazi zao Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, kila nyota iliyoibiwa Bwana kwa watoto na watumishi wako mbalimbali ambao wamekuwa ni vichaa kwa sababu nyota zao zimeibiwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo ni muda kurudisha sasa. Tunasema njoo kwa jina la Yesu Kristo, tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu ngome zao, tunateketeza uwezo wao, kila mapigo yao ya kipepo tunayatekeleza kwa Yesu Kristo. Ni shari ya kichawi kwa jina la Yesu tunaiharibu na kiangamiza kabisa. Ni shari ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo, mikuki ya kichawi kwa jina la Yesu nenda kinyume nayo Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo nenda kinyume na irizi
hizi za wewe Bwana, kwa damu ya Yesu tunatekana na kuziua kabisa, tunaziharibu kabisa. Haribika kila nguvu za yule adui kwa jina Yesu, na kuagiza wewe nguvu za kila pepo, ndege wa kichawi wote tunawategeza kwa jina Yesu Kristo, na kila wanyama wa kichawi wote kwa jina la Yesu Kristo, mbwa wa kichawi, paka wa kichawi tunawaharibu na kuwateketeza wote Bwana, kwa damu ya mwana kondoo tunateketeza kwa moto wa masaba. Naachilia moto wa masaba, achilia moto wa masaba, achilia moto masaba, kwa kuwa nimepewa nguvu ya kumkanyaga yule nge na nyoka, na nguvu zote za adui hazitanizuru kwa jina la Yesu Kristo. Namkanyaga yule adui, namkanyaga yule adui kwa jina la Yesu Kristo, akauawe na kukanyagwa kabisa vipande vipande, akasambatika kwa jina la Yesu Kristo. Na kamata anga na kamata ardhi, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo kila uchawi kwenye ardhi kwa jina la Yesu, ukateketee kwa damu ya kondoo. Beya akaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Azazeli namteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Moreki kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka zote za kuzimu kwa jina Yesu zikateketee kwa damu ya Yesu Kristo. Kila sadaka za kuzimu kwa jina la Yesu zikaanguke na kuharibika kabisa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Sadaka za wakuu wa giza kwa jina la Yesu Kristo, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya falme na wakuu wa giza hili, pamoja na jeshi la pepo wabaya na wenye mamlaka Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na wapiga na kuangusha kila wenye mamlaka 666 wakateketee kabisa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Lusifuge lofokare ukaharibike sasa, na chia ukateketee kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo aliyegrepti ukaharibike kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Fleuleti kwa jina la Yesu Kristo tunakupiga na kukuangusha kabisa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Lusifuge lofokare haribika kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Nebirosi kwa jina la Yesu Kristo haribika na kuteketea kabisa. Kila nguvu zako tunaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo, katika nchi ya Tanzania zikaharibike, katika Ikulu zikaharibike, katika mikoa yote zikaharibike. Nguvu za kichawi kwa jina la Yesu Kristo, unaachilia viongozi wa nchi ya Tanzania, unaachilia viongozi wa nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za kiganga, nguvu za kifrimasoni kwa jina la Yesu Kristo tunakuamuru kuondoka katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Uamsho unakuja kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo na wachawi na waganga, Freemason, Parliament, Illuminati, Jesuit, tunapita mpaka kwenye kila mihimili yote ya bunge kwa jina Yesu Kristo. Tunateketeza kila uchawi, tunaharibu kila uganga, tunauteketeza kwa jina Yesu Kristo. Tunapita kwenye makao makuu ya nchi ya Dodoma Bwana, kwa jina Yesu Kristo. Dodoma makao makuu ya nchi Bwana ya Tanzania kwa jina Yesu Kristo. Tunaangusha hizo ngome, tunaharibu uchawi, uchifu, satanisti, tunauteketeza kwa jina Yesu Kristo. Katika mikoa yote uchifu, satanisti ukaharibike na kuteketea kabisa. Njia panda zote Bwana tunapita na kupenya na kuharibu kwa jina Yesu Kristo. Tunapita katika njia zote za nchi ya Tanzania Bwana, tunaharibu na kuteketeza kila mipango ya ajali, ramani za ubaya za kuleta ajali, za kuleta vifo, za kuleta mauti katika nchi ya Tanzania. Tunaharibu na kuteketeza kabisa kwa jina Yesu Kristo. Kila mipango ya kipepo iliyopangwa katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu, haraka sana kwa moto masaba, kwa moto masaba tunachoma kila ramani za ubaya, ramani za ubaya, ramani za ubaya kwa jina la Yesu Kristo. Anguka na kuharibika kabisa Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Nazifuatia ramani za ubaya zote zikateketee kwa moto wa saba. Ramani za ubaya juu ya nchi ya Tanzania, ramani za ubaya juu ya huduma za watumishi wa Mungu, ramani za ubaya juu ya kila mtoto wako mmoja katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Moto masaba, natuma moto masaba, natuma moto masaba kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu hizo ngome, natekeza kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ukapenya na kuharibu kabisa hizo nguvu za yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Napita hospitalini Mungu, katika jina la Yesu Kristo, napita kwenye hospitali zote, tunaharibu kila nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kubeba watoto, hakuna kubeba kina mama, hakuna kubeba kina baba, hakuna kubeba wazee kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaharibu hizo kafara, tunaharibu hiyo mipango katika hospitali zote za nchi ya Tanzania na nchi zingine nje ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza mipango ya yule adui kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunaharibu vikao vyao baharini, tunaharibu vikao vyao kuzimu, tunaharibu vikao vyao angani, tunaharibu vikao vyao majini kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu vikao vyao ardhini katika nchi kwa jina la
Yesu Kristo, moto mara 7. Nchi ikatapike watu ambao imewameza kwa damu ya Yesu Kristo. Nchi ikatoe watu na bahari ikatoa wafu wao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na giza kwa moto mara 7, moto mara 7. Kila huduma iliyofichwa kwenye mashimo ikatolewe. Kila huduma iliyofichwa kwenye mageti ya kipepo tunayapasua vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Magereza hayo ya kichawi, magereza hayo ya kifrimasoni, magereza hayo ya Baphomet, magereza hayo ya Illuminati, magereza hayo ya vikundi vya giza, uchifu, satanisti, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kinyume na wewe Bwana kwa damu na kondoo, kwa jina la Yesu. Na uwe na kuteketeza kabisa kila uchawi, ukaanguke na kufa kabisa, maana imeandikwa hakuna uchawi juu ya Yuda wala uganga juu ya Israeli. Kwa jina la Yesu Kristo hakuna uchawi, na haribu na kuteketeza kila aina za uchawi na uganga katika nchi ya Tanzania, na haribu na kuteketeza kila aina za uchawi na uganga juu yangu na watoto wangu na familia yangu Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Na haribu kila mipango ya yule adui, hati zote za mashtaka nazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hati ya mashtaka ya kipepo, mashtaka ya kichawi, kwa jina la Yesu Kristo nateketeza kwa moto mara 7. Hati zote zikachome moto, hati zote zikachome moto. Kila hati ambayo ibilisi ameandika na mapepo wenzake na mashetani wenzake na watu wao wanaosaidia nao Bwana, kwa jina la Yesu Kristo napita kwenye anga hilo, nafuta kila maneno yanayotamkwa juu ya nchi yangu, maneno mabaya, maneno mabovu juu ya nchi ya Tanzania, kwa jina la Yesu Kristo. Napita katikati ya kila anga la Tanzania, napita katikati ya kila anga la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kila maneno mabaya, kila maneno mabaya, kila sadaka mbaya ambazo zimetamkwa juu ya nchi ya Tanzania na juu yangu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu kabisa Bwana kwa jina la Yesu Kristo kila manabii wa uongo popote pale walipo. Mungu wa mbinguni, kwa damu ya mwana kondoo tunawafichua kwa moto mara 7, tuwakafichuke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ni moto ulao, ukali hizo huduma za kipepo, ukali hawa wachawi na waganga walioko madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto mara 7. Hao wanauza mafuta Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo natuma moto mara 7, natuma moto mara 7, natuma moto mara 7. Wanaopotosha wafalme, wanaopotosha watawala katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, na haribu nguvu zao kwa damu ya Yesu Kristo, na haribu nguvu zao, na haribu tendaji wa shetani katika nyanja zote za kimaisha za nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani ikatakase kabisa na kuharibu ngome zote na kuharibu uchawi wote na kuharibu kabisa. Mungu wa mbinguni, naingia mpaka kwenye system za elimu zote. Mungu wa mbinguni, hizo elimu ambazo zinaharibu akili za watoto na watumishi wote katika nchi ya Tanzania, zinaharibu hizo elimu zote ambazo kuanzia chekechea mpaka chuo, ambazo zinaharibu akili za Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta mitaala ya kipepo, nafuta kila akili ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Maarifa ya kipepo ndani kwa jina la Yesu Kristo, maarifa ya mema na mabaya ambayo hatakiwi kuwepo katika akili za watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu hizo ngome, na haribu uchawi, na haribu ushoga, na haribu usagaji, na haribu kila aina ya matendo maovu katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Napita kwenye vyuo, na haribu ushoga, na haribu usagaji huo kwa jina la Yesu Kristo. LGBTQ na haribu katika nchi ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Napita kwenye makanisa, na haribu uwepo wa kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Napita kila mahali Bwana kwa damu ya kutakatifu, na haribu kabisa na kuharibu kabisa na kutekeleza kwa jina la Yesu Kristo. Napita kila mahali ambako Mungu wa mbinguni haya machukizo hapo, maana umesema yasionekane ikaa kama Sodoma na Gomora. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo nanyeshia moto hiyo mipango ya kichawi, hiyo mipango ya kiganga, hiyo mipango ya kifrimasoni, hiyo mipango ya Illuminati, hiyo mipango ya kijesuiti, hiyo mipango ambayo Mungu wa mbinguni vikundi vya siri vimeinuka ya Umoja wa Mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila mipango yote ya kipepo ambayo Bwana shetani ameandaa kwa ajili ya watoto wako wa Tanzania na nchi zote Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaziharibu na kutekeleza kila mipango yao. Mungu, kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani ikaende kuharibu kabisa kila mipango ya wachawi na waganga, Freemason, Baphomet, Illuminati, Jesuiti. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo kila kafara zote zote wachange Bwana, na kila uchawi wote ambayo Mungu wa mbinguni wamaanisha watoto wako wachanga Bwana wakiwa bado wako tumboni Mungu, maana imeandikwa wamejifunza uongo wakiwa wako tumboni mwa mama zao, na pia wamejifunza uchawi wakiwa wako tumboni mwa mama zao, wamejifunza mambo mengi ya dhambi wakiwa wako tumboni mwa mama zao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako takatifu ukarehemu na kusamehe Mungu wa mbinguni watoto katika nchi ya Tanzania, ukarehemu na kusamehe Bwana
Kwa kuwa wewe ni mwema na mwenye upendo. Wewe ambaye ni pendo, Bwana, unasamehe na kurehemu. Samehe Bwana, kwa kuwa watoto wako Mungu hawataki kulifuata neno lako. Mungu wa mbinguni, na kuomba utume mundu ukavune, maana mavuno yako tayari na wavunaji ni wachache. Mungu, katika jina lako takatifu, tuma wavunaji, tuma wavunaji. Tupa mundu wako ikavune nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania ikavunwe. Nchi ya Tanzania ikavunwe. Wakavunwe watoto wa Tanzania. Ikavunwe kila kitu cha Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Kikavunwa na Roho Mtakatifu. Huduma zikavunwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, tuma mundu wako kavune kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavuna nchi ya Tanzania. Tunavuna watoto wa Tanzania. Tunavuna kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa jina lako takatifu, matumbo ya kina mama yakavunwe. Matumbo ambayo Bwana yameuzwa kuzimu yakavunwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunayakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila matumbo ya kina mama ambayo yangezaa watu wakubwa, yangezaa watu wenye akili, yamepelekwa kuzimu, yakazae huko kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Yamepelekwa baharini, yakazae huko baharini, yamepelekwa huko na kuwa giza kwenye anga, yakazae kwenye anga. Mungu wa mbinguni, katika jina lako takatifu, kwa neema zako takatifu, tunasema rudisha matumbo yote ya kina mama wa nchi ya Tanzania, matumbo yote ya kina mama wa dunia nzima, ambayo Mungu wa mbinguni umekusudia azae watoto kabisa, ambayo Bwana wangemtegemea Yesu, wangemfuata Yesu, lakini sasa matumbo yameuzwa kuzimu, yameuzwa jehanamu, yameuzwa kuzimu, yameuzwa kuzimu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kila kuzimu ambayo imeinunua tumbo la huyo mama ikapate kuachilia, ikapate kuachilia, ikapate kuachilia, ikapate kuachilia. Huyo mama azai kwa kuwa tumbo lake limeuzwa. Uwe utasa huo kwa jina la Yesu Kristo. Rudisha hilo tumbo, rudisha hilo tumbo. Kila matumbo yale kuzimu na amnisha kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana rudisha, rudisha hayo matumbo, rudisha hayo matumbo. Kila matumbo yaliyoko baharini kwa jina la Yesu Kristo, na agiza matumbo kurudi. Kila matumbo yaliyoko majini kwa jina la Yesu Kristo, na agiza kurudi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Najifunika na damu ya Yesu Kristo. Naporudisha matumbo, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe anga, rudisha hayo matumbo akina mama ambao umeyabeba na kuyachukua ili uzalishe mapepo mengine, ili uzalishe mapepo ya kutosha kwa jina la Yesu Kristo. Na kuagiza kurudisha matumbo ya kina mama wote, matumbo ya wazazi wote, matumbo ambao wako tasa wote kwa jina la Yesu Kristo. Hayo matumbo rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Hayo matumbo rudisha. Naona matumbo yakipanda, matumbo ya kina mama yakitoka kuzimu, yakitoka baharini, yakitoka angani, yakitoka ziwani, yakitoka mitoni, yakitoka visimani, yakitoka popote pale ilipofichwa. Hilo tumbo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Wa Mungu, na kata kila mahusiano ya kipepo, watu wanaota wanazini kwenye ndoto zao kwa jina la Yesu Kristo. Na kata na haribu hiyo mipango ya kipepo Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na naua hao watoto wa ulimwengu wa roho ya kipepo, na wakatakata na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunateketeza kwa moto mara 7. Mungu wa mbinguni, tunakomboa kila macho yaliyoko shimoni, kila masikio yaliyoko shimoni, kila midomo iliyoko shimoni kwa jina la Yesu Kristo, kila sura zilizoko shimoni kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto mara 7, kwa moto mara 7. Tunakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakomboa kwa damu ya mwana kondoo, tunakomboa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana watu hawa wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Na sisi tuko hapa Mungu, tunasema rudisha kwa jina la Yesu Kristo, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kazi iliyo kwenye mashimo, kila kazi iliyo kwenye mashimo ya hii huduma ya mtoto wako huyo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, ya hii huduma yoyote ambaye Mungu wa mbinguni anahudumiwa na hii huduma, alafu kazi yako kwenye mashimo ikarudishwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo likarudishwe mara moja, mikono ikarudishwe, miguu ikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Midomo ikarudishwe, masikio ikarudishwe, akili ikarudishwe, kichwa ikarudishwe, ubongo ikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Akili ikarudishwe kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika wa kuleta watu, malaika wa kuita watu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaita kwa damu ya Yesu
saba, kwa damu ya Yesu mara saba. Tunakamata ardhi, unaleta akili za watoto wa Mungu kwa jina Yesu Kristo. Tunamiliki kwenye ulimwengu wa roho, tunamiliki kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa mtamiliki malango ya adui zenu. Na sisi tunamiliki Bwana kwa jina Yesu Kristo. Kila malango ya adui tunapenda ndo kumiliki Bwana, na ikaandikwa kila mtakapokanyaga nyayo zenu nimewapa. Tunakanyaga zote sehemu zote ambazo Bwana umetupatia kwa jina Yesu Kristo. Tunakanyaga Ikulu, tunakanyaga bungeni, tunakanyaga kwenye legislature, tunakanyaga kila mahali Bwana, tunakanyaga sehemu zote Bwana kwa jina Yesu Kristo. Tunaingia mpaka kwenye parliament, tunakanyaga humo Mungu wa mbinguni, watoto na watumishi wako Bwana wakakae humo Bwana kwa jina Yesu Kristo. Tunaingia mpaka kwenye mifumo yote, kwenye sekta zote, mifumo yote ya elimu, mifumo yote ya afya, mifumo yote ya kiteknolojia, mifumo yote Mungu wa mbinguni kwa jina Yesu Kristo. Tunakanyaga watoto wako Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Tunaingia kwenye mifumo yote, system zote Mungu wa mbinguni, system za nchi kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo. Tunakanyaga na kumiliki watoto wako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakanyaga na kumiliki, tunamiliki malango, tunamiliki adui, tunamiliki kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki kila kitu, tunamiliki kazi zote Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki mifumo yote ya kielimu ya Tanzania, mifumo yote ya kiafya, mifumo yote kwa jina Yesu Kristo ya kiuchumi ikamilikiwe. Mifumo yote ya kiuchumi tunaimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki mifumo yote ya nchi ya Tanzania tunaimiliki, inamilikiwa na mwana kondoo, inamilikiwa na mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki, maana Bwana umetununua tukawa na ukatufanya kuwa makuhani na wafalme, nasi tunamiliki juu ya nchi, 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 tunamiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki juu ya nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamiliki juu ya nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamiliki juu ya nchi kwa jina la Yesu Kristo. Tunamiliki juu ya nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamiliki juu ya nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamiliki nchi, tunamiliki nchi kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tunapenya na kumiliki, tunapenya na kumiliki, tunapenya na kumiliki, tunapenya na kumiliki usiku huwe Bwana. Tunamiliki nchi, tunaimiliki nchi, tunaimiliki nchi, tunamiliki nchi kama ambavyo Bwana wana wa Israeli walipewa Kanaani, na sisi Bwana tunaimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo hii tunamiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Usiku wa leo hii tunamiliki kwa jina la Yesu Kristo, tunamiliki kwa jina la Yesu Kristo, tunamiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tunapenya kwa kila adui yote ile ambaye amebeba kitu chetu, yote aliyebeba chochote kile, amebeba mikono, amebeba ndoo, amebeba kibali cha watu, amebeba ndoa, amebeba uchumi, amebeba umiliki, amebeba mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua pembe zote za kibali, pembe ya kibali, pembe ya nyota ya kibali kwa jina la Yesu Kristo. Funga kwa damu ya Yesu Kristo, funga kwa damu ya Yesu Kristo, funga kwa damu ya Yesu Kristo. Kila pembe ya nyota ya ndoa ambayo imefichwa na kuibiwa kwa jina la Yesu Kristo, tunaifichua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe niko ambaye niko Bwana, wewe niko ambaye niko Yesu, kwa damu yako takatifu tunafichua kila kilichofichwa Bwana. Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kila ambacho kimefichwa kikafichuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichofichwa kikafichuliwe kwa jina la Yesu Kristo. We release fire in the name of Jesus. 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 Everywhere our enemies are, we release fire in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Wewe niko ambaye niko Bwana, kwa damu yako takatifu. Mungu wa mbinguni, naomba watoto wako Bwana utakapenda kulala Mungu wa mbinguni kwa jina lako takatifu, ukawalinde ukatakase. Na Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu, akili zao zikafunguke Bwana kwa ajili ya kupokea maarifa na maono kutoka mbinguni Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya jina lako takatifu, katika jina la Yesu. Amina. Mbarikiwa sana na niwatakia usiku mwema. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amina.